Mena. Unaenda wapi? Sikusoma library. Sahi. Yeah. Ebu kwanza kuja hapa. Ebu kuja. Ebu simama hapa. Ebu geuka. Nataka kukuuliza. Nini hii? Ni mara ngapi ni manio ni kumbe kama mtu nisisia na. Geuka pande hiyo. Nekeye kioronia do. Nini hiyo naonesha watu? Nimesa ati nini? Shorts. Shorts ni ya kusema nini? Iko wapi mshipi? Hii nimekwambia hii nitatoa uvae moja. Aidha utoe hii iko juu ubaki na hiyo iko ndani utembee. Utembee huko free. Ama uvae hii iko juu. Iko wapi mshipi? Nimekunulia mshipi mara ngapi? Iko juu. Na ina iko juu inafanya nini? Imefanya nini huko juu? Mshipi nilikununulia ya kufanya nini? Ya kuvaa. Na mbona sasa hujavaa mshipi? Mbona hebu geuka tena nione. Nikiona hizi suruali zako zinaonekana hizi. Hizi. Nakwambia nita hizi. Hii nitakutoa kitu moja ukae bila. Hii. Nitakutoa kitu kimoja. Aidha utoe hii suruali weke chini, ubaki na hiyo iko ndani. Ama uvae hiyo iko ndani. Moja tu ndio itakuwa inaonekana. Sasa mbona wewe huwezi kuwa kama Duncan? Kwa nini? Kwa nini? Sasa unaona watoto wengine kama Duncan anatembea vizuri, amevaa vizuri, amevaa koti vizuri, mshipi anafuta mshipi. Wewe unaenda tu ukionyeshana masuruali huko tu. Mtu anaweza fikiria mamako hata ana pesa ya kununua mshipi. Na mshipi nimenunua imejaa hivi. Uko juu kwa draw. Kwa wardrobe. Eh? Unavanga Sunday. Unavanga Sunday. So, siku hizi zingine ni siku ya kwenda ukionyeshana watu na huku hii mwili. Eh? Ni wacha nikwambie. Hii ni mara ya mwisho. Ni mara ya ngapi? Ya mwisho. Nikisema tena, nikiona tena, siku moja nione unateremka hapa, atunaenda library, sijui unaenda wapi, na ninaona hiyo suruali yako. Utavaa suruali moja. Aidha uvae hii suruali iko juu ama uvae hiyo iko ndani. Lakini sitaki kuona nikiona suruali hata moja nyingine inaonekana uko ndani. Suruali ni moja yenye itakuwa inaonekana. Na mshipi uvae mshipi. Ama hiyo mshipi yote nitachukua hata nikikupiga naye kiboko. Umesikia hivyo? Yeah, nimesikia. Panda huko juu haraka sana uende uchambadilishe hizo nguo. Niko na uteremke hapa ndani ya suruali ya ndani. Kigiki. Swali ni nini? Lina? Lina? Eh? Hebu kuja hapa. Ah, mbona ndo udhukiria mtu akidhoma kidhoma adoke dhoma. Ifukulia ndani ya mio nini? Hebu kuja nipatie hii remote. Mom, remote iko hapo. Sasa unafikiria mimi sioni? Nikikwambia ukuje unipatilie sioni remote iko hapo. Na hadi remote ishe yenya. But mom, see. Kwani kazi yako ni nini? See, it was right there, mom. I know it was right there. Unaniambia iko right there nini? Nikikwambia unaenda niule. Eria hamwele. Tere tera. Hiyo iko hapo. Sioni iko hapa. Kwani unafikiria kazi yako ni nini? Sasa uko nenda zako. Mutia da hapo tomo hapo tiondo mwana yako kama tia da hapo noga. Wewe wanyina uzira huko mukira adala mukirona ya duruale. Hiyo ndio mwenda kuisidia. Nimevaa. Sasa enda. Hebu ageuka unione. Siku ingine nione hiyo suruali unaoneshana uniambie unaoneshana yani kupeleka wapi. Unaonaga baba yako akienda huko akionyeshana watu basuruali huko ama watu kama mamsisi.